Sasa mbona utoi machozi? Sasa watu watakuonaje? Baba, machozi hayatoki. Mjomba, ni nini kinaendelea hapa? Baba amefariki. Baba amefariki? Baba amefariki blaza. Baba amefariki. Mjomba, hivi anachoniambia kaka ni ukweli ama mnajaribu tu kunifanyia maigizo? Naomba unisikilize Sheila. Naomba utafute baba mwenye ujauzito, lakini sio mimi. Titi mpenzi wangu, usinifanyie hivyo. Kumbuka ujauzito ni wa kwako. Tumekaa miaka mingi mimi na wewe tukiwa kwenye mahusiano. Kwa nini leo unakataa hii mimba? Usinifanyie hivyo. Sije kuwaza kufikiria kukuchiti mpenzi wangu. Sije kuwaza kama wewe utakuja kunifanyia kitendo kama hicho ulichofanya mpenzi wangu. Wewe sio kukataa hii mimba. Naomba tongozi na midamu zimekuta sehemu ya tukio. Mungu akajulikana uko wapi blaza. Baba yupote baba. Sikiliza nikwambie Sheila, na ukiendelea kunifuatilia nitakufanyia kitu ambacho hutokuja kusahau katika maisha yako. Mjinga Dada, kuna shida gani kati ya wewe na huyo jamaa? Kaka wangu yule ni mpenzi wangu kabisa. Tena itoshe na ujauzito wake. Nimekuja kumpa taarifa na kataa. Na wazazi wangu mimi wamefariki. Isitoshe mimi sina sehemu yote ya kuelekea. Sawa. Basi naomba nikusaidie kama hutojali. Hivi mzee Mleno, unaona uko sawa kweli kuidanganya familia yako kuwa umekufa angali upo hai? Maana nilipopelekea hii taarifa wamepokea kwa uchungu sana.
Hivi unaweza ukiniambia nini haswa lengo lako kuangopea umekufa angali upo hai? Naweza kuonekana mjinga kwa haya niloyafanya, ila na maana yangu. Je, siku nikifa kabisa, familia yangu ile pale au watoto wangu watanichukuliaje? Au lengo kabisa, endapo nikifa wataishi vipi? Sawa, lakini hauoni kuwa unaleta drama za kina JB ama filamu za Kihindi? Lem, usinifanye mimi mtoto mdogo. Naomba uniambie ukweli, yule mwanamke ni nani yako? Yule ni dada yangu, mtoto wa mjomba wangu kabisa. Hivi unanichukuliaje mimi? Unasema mtoto wa nani yako? Na mbona hizi taarifa hukunipa kama kuna ndugu yako anakuja na ni mwanamke? Na unajua jinsi unavyoishi pale. Alafu unamleta ndugu yako wa kike bila kunitaarifa. Na unajua kabisa mimi muda wote pale nakuja. Aya, tutakaaje? Tutafanyaje mambo yetu na mwanamke yuko pale ukidai ni ndugu yako? Naomba unisamehe tu mpenzi wangu kwa hilo, kwa kutokupa taarifa mapema. Lakini ameshtukiza na sikuwa na kusudio hilo. Nilitaka nikwambie, nikae na wewe chini nikwambie kinaga ubaga kuhusiana na hili. Unajua mpenzi wangu amekuja ni ghafla, lakini pia vile hapo alipo ana matatizo makubwa sana. Ana mimba na mwenye mimba ameikataa na hana pa kuelekea kabisa. Japo hata kwa siku 2-3 hivi akae pale dimstili kutokana na shida alionayo, alafu zikipita hizo siku ataondoka. Ili at least akae sawa kiakili, kwa sababu pale alipo hayuko sawa kabisa. Ngoja nikwambie Kizibo, hii siri unaijua wewe tu, na nikwambie tu ukweli, pale nyumbani nitakuwa naenda kama kawaida, ila kwa muonekano tofauti sana. Lengo kubwa ni kuwapima, na hii siri unajua wewe tu Kizibo. Nafanya hivi mpaka misheni yangu itakapokuwa imekamilika. Sawa, ila wewe mzee una drama kubwa sana. Hebu ngoja tuone hiyo sinema itaishia wapi, maana miaka inakwenda mbele hairudi nyuma, japokuwa kila mwaka una mwezi wa kwanza na mwezi wa 12. Siku zote saa haijawahi kutikisa mkono. Tuendelee kunywa. Naomba usiichoshe akili yangu friend. Tena usinifanye mimi mjinga. Nisikilize. Iko hivi. Umesema atakaa kwa siku chache. Naomba hizo siku chache zisizidi 2 au 3. Awe ameshaondoka. Sijui unanielewa? Sitaki aendelee kuwepo pale. Sitaki. Siwezi kukuhudumia wewe wala huyo mwanamke wako ukidai eti ni mjamzito. Alafu mimi simfahamu. Tena usimchangashie vidude. Umenielewa wewe? Naomba huyo mwanamke wako hawe ameondoka. Mimi niko lazima kutoa nauli harudi kwao. Eti ana matatizo wewe ndo daktari wake? Au ameshindwa kwenda nyumbani mpaka uje kuishi naye wewe? Wewe mwenyewe unajijua maisha yako. Bila mimi huwezi chochote, utarudi huko huko ambapo anataka kurudi wewe mwenzio. Sasa iko hivi. Sitaki kumuona. Sijui umenielewa? Yaani hapo ndo ishamaliza. Sitaki kumuona. Siwezi kukuhudumia wewe wala huyo mwanamke wako. Naomba aondoke. Niamini mpenzi wangu, na kama nilivyokuambia yule ni ndugu yangu kabisa wa damu. Kwa hiyo hakiwezi kutokea chochote kibaya. Alafu vipi kuhusu wewe kulala? Nitalala tu sebleni. Nitamwacha yeye alele chumbani, afu mimi nitalala sebleni. Asa Lemi, mimi nakuwa sipo kama hivyo. Wewe unasema nalala chumbani au utalala sebleni? Mimi nitajuaje kama yeye analala chumbani au analala sebleni? Afu kumbuka mimi usimfahamu. Niamini mpenzi wangu, na kama nilivyokuambia yule ni ndugu yangu kabisa wa damu. Kwa hiyo hakiwezi kutokea chochote kibaya. Basi
nakubali tu, lakini mama wangu hata unipi, lakini nakuonea huruma. Pale sebeni ukilala mbavu zitakuuma. Okay, sawa, acha mimi niende, ila baadaye nitamtuma Rafati boda akuletee godoro ili unalalia hapo sebei. Sawa, tashukuru mpenzi wako. Vipi hela kula bado naye? Na 2,000 tu hapa ndo nimebakiza. Basi sawa, hakikisha kabla haijaisha kabisa huo umeshanitaarifu. Sawa. Baada Hivi angejua kama yule sio ndugu yangu, sipangechimbika hapa leo, ila kananipenda eti mfilana kwenye safafu, utaumia mbavu, utaumia mgongo. Sasa we bwana, kwanza cha kwanza nimehakikisha ubwana kafa kweli, kafa na inaonekana kabisa kifo chake iki kifo kama sio cha kupigwa na majangili, iki kapata ajali yule, kakanyagwa na gari yule. Yaani furaha yangu sasa, ngoja nikwambie furaha yangu. Na furaha kupata nyumba kubwani. Unajua kupata nyumba kubwani mzee, kitu ajabu hicho. Yaani sasa mtu katoka huko kachoka, kaka chini ya 40 tena limeanguka dodo la njano, kalikata kaanza kuwa. Afu kitu kingine, ukipata shughuli jo, kwa sababu nyumba hii ina uwanja mkubwa, unafanya shughuli yako nje, watu tena unanipaisha kwenye godoro pale. Nyumba bwana, bwana mkubwa, nyumba bwana, watu wanaona mwenye nyumba ndio huyu. Hakutokuwa na shida, hakutokuwa na nyinyi wala nyinyi. Na watoa wale watoto wake wote, na watoa na baki mimi na mtoto wangu, tunatamba. Na kitu kingine sasa, iko ndo cha muhimu, iko chombeza chemsha hiyo. La mwisho nataka nilete mpakaji mmoja. Mada, nataka nikuandalie sasa chakula. Sijui chakula gani utapenda kutumia. Unasikia? Chakula gani unatumia? Wewe dada. Mada. Kwa sababu tunajua ndugu yako sina kazi mjini hapa. Yeye kwa hata kwa ananisaidia kunipa hela kahawa, ananipa kidogo. Mjomba. Mjomba. Nimekuita mara 3. Hicho unachokiwaza hakiwezi kufanikiwa. Acha kitakutokea pwani. Na kuomba ndani mara moja. Mada.
Mjomba, si ungekaa chini tuzungumze? Kwani anasikia ni masikio au miguu? Baba, endelea kusimama tunyonywe damu kama wapumbavu. Wewe nitakutandika mikofi sasa hivi. Hiki ni kikao cha watu wazima na sio watoto. Wewe ukitaka nikuonyeshe kwani Somali Kapombe sio mlevi, mguse huko. Lakini mjomba, unafanya nini sasa? Mbona uko unafanya vitu kama mtoto mdogo? Kwani usikae chini tukazungumza? Wewe hapa akai mtu. Labda nikwambie tu hapa bendera chuma, mlingote chuma. Sikai kokote, yani mimi hapa. Nisikizeni. Mjomba, hii taarifa yako. Humu ndani tunaishi kama familia. Hakuna ambaye ataruhusiwa kujimilikisha mali yoyote iliyokuwa ya baba. Tutashare kama ndugu na kuishi kifamilia. Baba amefariki, si mjomba? Na wewe ndo mkubwa huko, tuishi kama wafalme. Najisikia maumivu sana, siwezi kutembea. Pia kichwa changu kinaniuma sana. Pole, jikaze tafadhali. Kulea mtoto si wako ni moyo, niulize mimi na kumsaidia. Naona mtu na binamu yake mnafanyishana mazoezi. Ndio, alikuwa ananiambia bana nguvu zinamwisha, kwa hiyo ikabidi nimfanyishe mazoezi. Unajua na hali yake hii la ujauzito, kwa hiyo mazoezi ni muhimu. Pole sana wifi yangu, naelewa. Pia najua mtu ukiwa kuna hali kama hiyo lazima kuna namna ujisikie. Asante. Besa Lemi, naomba mimi nikusaidie kumpeleka ndani. Nikukute hapo hapo? Sawa mpenzi wangu. Sawa. Na kumsaidia ni moyo, nisikilize mimi. Mapenzi ni mtego, leo nimebaini. Huruma yangu nimelipwa upendo, hata siamini. Familia itaanzaje kupinga wakati moyo wangu ndo umeshapenda? Ameficha kibiri, tutaunguza kibiri. Yaani wewe kila kitu ondoa shaka. Ile nyumba ni ya kwangu na kama ulivyoona mimi ndo mmiliki halali. Yaani utakaa kwa starehe au utosumbuliwa na mtu yoyote. Mipango yako ikoje? Mipango yangu nikiwa tayari nitakupigia simu. Asa ukiwa tayari vipi? Yaani unaona mtu tayari niko na furaha kama mtu ambaye shambani kwa bibi yake limepita greda la kutanua barabara, siku sio nyingi wanalipwa hela. Nina furaha ya kutaka kujua lini unaingia. Sijui unaelewa? Na nikutoe hofu kwamba pale nyumbani kwangu hakutokuwa na masharti magumu. Kama wewe unaonekana mtoto mzuri kwa standard, masharti unayaweza. Mimi sitaki yale madekio ya kusimama hivi. Wazungu wanaita mop, ambao ukitaja lazima utoe mate, mtu akikukalia karibu na mlowesha ile mop. Mimi nataka ile la kuinama. Kuna deki unaonekana kabisa Afrika Mashariki na Kati, vyote vinaonekana. Sijui unaelewa sijui. Na kingine nikikuona masharti unaenda nao vizuri, nyumba na kuuzia moja kwa moja. Sijui unanielewa? Yaani mimi ndio mtu mkubwa, nyumba pekee yenye rangi nzuri ya kwangu. Safi kwema? Umeona? Nyumba nakupa moja kwa moja.
Samu unanipiga kibao. Hivi Lemi, kwani unapenda sana kuikwaza nafsi yangu wewe? Nimekuletea godoro ulalie. Umeenda kubebanisha chumbani ndugu yako alalie. Nini maana ya kukuletea sasa? Nimekuletea ulalie, umweke ndugu yako alalie. Kwa nini uko ujijali wewe? Unataka nani akujali? Jali afya yako mwenyewe. Nikupenda vipi wewe lakini? Nisamee mpenzi wangu. Lakini aliniambia kwamba godoro langu lile limbamba sana. Hivyo basi linamuumiza mbavu. Ndio maana nikaamua kuchukua lile godoro jipya nilonunulia, nikaongezea na lile ili alale akiwa salama. Haya sasa tuseme hiyo mimba. Sidhani kama amefikia eti kuumwa mpaka awekewe magodoro mawili eti alalie. Hajafikia huko Lemi. Nimekuelewa mpenzi wangu. Nitachukua godoro langu lile la zamani, talalia mimi afa, nitamwachia godoro jipya nilonunulia. Sasa sema hivyo, alafu nije tena, nije kumundua kuwa bado analalia yale magodoro mawili. Wewe unalala chini. Na leo utakula jeuri yako. Sikupe hata shilingi yangu. Mapenzi yanasaulisha shida. Mapenzi ukipendwa hutulia. Kwa hiyo hata nikipata advances nitakuletea. Unaleta advance, unaleta unauliza membe kibada, unauliza mageti kwa fundi wedding. Haya, mimi naenda basi, nimependa ucheshi wako. Umeupenda? Haya. Kawa ushaupenda haya. Mtoto kashaupenda huyo. Ndio haya mambo ya Swahili hayo. Nimeupenda ucheshi wako. Lakini ile neno ucheshi halijatoka vizuri. Limetoka kubwa, nimeupenda. Sasa huku mtu mwingine sikii. Ndio mtu anakuja kukuambia, "Hey, vipi upo?" Unaambia upo vipi unautaka? Angaji watoto wachua. Tuanganywele ka manyoya ya paka. Kaweka roho yake rehani, ajue familia tutaishi vipi. Amethubutu pima yake mizani. Hivi ni nani atake msaliti? Mola, yokoe familia. Sasa mzee Mleno, nilikuwa nakuangalia tu. Hiyo challenge yako hiyo. Sasa unaiona ngono. Kule nyumba inauzwa. Unanitumbulia macho? Sikia Kizibo, nikwambie. Wacheze ngondo, wacheze lugha yoyote pale. Hakuna nyumba ambayo itauzwa. Unajiamini nini? Hati zote ninazo mimi. Na hakuna mtu yoyote atakayeweza kununua nyumba yangu. Hati zote unazo wewe? Mapenzi yanasaulisha shida. Mapenzi ukipendwa hutulia. Unajua jana umenitisha sana. Baada ya kuona uzungumzi, utikisiki, wala ufanyi chochote. Nilikuwa na wasiwasi sana. Pole sana kwa kupatia wasiwasi. Lakini jana nilikuwa najihisi mgongo una nguvu kabisa. Na yule ni nani aliyokuvuta jana mpaka nje? Yule ni mpenzi wangu. Alikuwa na wasiwasi juu yako. Alikuwa anahisi labda wewe ni mpenzi wangu. Sasa umemjibu nini? Uone kama nakupatia shida. Hapana. Nimuelewa. Nimemwambia wewe ni mtoto wa mjomba wangu. Kwa hiyo wewe ni ndugu yangu. Na akikuuliza naomba mjibu hivyo hivyo kwa sababu namjua mpenzi wangu. Lakini kakaangu, kwa nini usingemwambia ukweli? Uone hiyo itakupatia shida baadaye. Kumdanganya mimi ndugu yako na kati mimi sio ndugu yako. Hapana. Hiyo ndio ilikuwa njia sahihi na rahisi sana ya kumfanya aniamini ili wewe endelee kukaa hapa mpaka pale hali yako itakapokuwa sawa. Kwa hiyo usiogope kabisa. Hapo utakuwa umecheza kama bele.
We mkali, acha tu nikuvulie kofia, nikupe vyo vyako, nikupe vyo vyako. Hakuna mjinga yote atakayenunua eneo langu wala nyumba yangu. Huu mchezo unahitaji hasira sana sana. Umeanzisha vita ya mawe, afu nyumba yako ni ya vioo. Sawa. Siwezi kupingana na wewe. Wewe ndio master plan. Wewe ndio kila kitu na. Mimi naelekea. Baba kaweka roho yake rehani, ajue familia tutaishi vipi. Amethubutu pima yake mizani, hivi ni nani atake msaliti? Mapenzi ni mtego, leo nimebaini. Huruma yangu nimelipwa upendo, hata siamini. Bila shaka yule ni mpenzi wako. Ndio hata mimi sifahamu kafuata nini hapa wakati alishanifukuza. Mpaka sielewi. Mapenzi yanasaulisha shida. Mapenzi ukipendwa hutulia. Mapenzi mapenzi yalimtesa Delila. Mapenzi Halo, samani. Samani, naomba geuza shingo yako niweze kuona. Baba, yaani rafiki yangu huwezi amini, leo katika pitapita zangu nimekutana na Sheila. Na mbaya zaidi, sijui yupo na jamaa gani yule, amemkumbatia mwenyewe, afu anamnywesha maji. Kiukweli nimeumia sana rafiki yangu. Yaani hata sielewi sijui nifanyaje. Hivi Katiti, nikuulize swali. Hivi Sheila unampenda au umpendi? Mimi niseme ukweli, Sheila bado nampenda. Nampenda sana Sheila. Na inawezekana vitu wewe kuumia ingali ushamkataa pamoja na mimba yake. Kuikataa mimba sio kwamba nilikataa mimba kwa makusudi. Ilikuwa tu ni katika hali ya kumpima nijue ni kweli mimba ya kwangu au si ya kwangu. Lakini nimekuja kujua kwamba ile mimba ni ya kwangu. Mimi labda nikushauri kitu kimoja. Ndugu yangu, wewe ni ndugu yangu sana. Ni rafiki yangu sana, ni damu yangu. Na kujua toka A to Z. Sasa basi, achana na wanawake wale wengine. Kama umeamua kukaa na Sheila, ufanye naye maisha, kaa naye ufanye naye maisha. Kutangatanga kuna maradhi mengi. Alafu kitu kingine, yule binti ali mjamzito, utamsababishia maradhi. Unapokuwa unafanya ngono zembe inaenda kufaidia kitu chochote. Mchukue binti wa watu, nenda kamuombe msamaha, sio manake. Ili kama unamweka ndani, mfanye maisha. Maxi, uwezi amini wakati natoka nje nimemshuhudia baba kwa macho yangu mwenyewe. Maxi, na nina uhakika huyu ni baba kabisa mwenyewe. Kaka, unamwonaje baba wakati ashafariki?
Mimi najua kwa sababu ulikuwa unampenda sana baba. That's why hayo mawazo yanakuja akilini. Najua hizo ni feelings za kumpoteza baba. So, takufai. Calm down. Cool down, please. Ikunuza tena. Kana na. Kerehani, ajue familia tutaishi vipi. Amethubutu pima yake mizani. Hivi ni nani atake msaliti? Mola. Mara leo una Fatuma, mara sijui una Lecho yule Abuza. Hao watatusaidia nini? Wanawake wapo tu kaka. Wanawake waishi. Kila leo wanawake wanazidi kuzaliwa wazuri. Kama umeamua kutulia na Sheila, tulia naye tu. Mbona mtoto watu mpole sana? Alafu mtoto kama unazaje kumwacha? Mtoto ni mzuri, mtoto cha upole, Sifa zote Mungu kampatia. Mbona unakuwa na vitu vya ajabu? Rafiki yangu kimoja, katika siku ambazo umeongea point, basi ni leo. Kiukweli hata mimi mwenyewe nilikuwa nafikiria swala hilo hilo la kwenda kumuomba Sheila msamaha. Na kuhusiana na wanawake wengine, mimi niko radhi niwapige wote chini ili nisimame peke yake na Sheila. Kimoja, mimi acha tu niende nikamuombe Sheila msamaha. Turudi kama zamani. Mimi Sheila nampenda sana na sitaki kumpoteza kwa sababu mimi na Sheila tulipanga mambo mengi sana tuje kuyafanya baadaye. Kwa hiyo nikimwacha Sheila najiona kabisa nalipoteza tunda ambalo baadaye litakuja kunisaidia. Hapo umenifurahisha na umeongea kitu pointi sana. Nashukuru sana rafiki yangu kimoja. Siku zote umekuwa mshauri mzuri sana kwangu. Acha mimi nimfuate Sheila na kumuomba msamaha. Na kila kitu kikikaa sawa, mimi nitakupa majibu. Sheila, ni kweli natambua kwamba nimekukosea sana. Tena sana tu. Ujio wangu hapo ulionileta kwako ni kukuomba msamaha. Naomba unisamehe. Mimi nakupenda sana Sheila. Please, naomba nisamehe. Katiti, wewe ni muongo. Unipendi wewe. Kama kweli ungekuwa unanipenda usingenifanyia vile ulivyofanya. Na wakati huo ulikuwa unajua kabisa mimi na kiumbe chako tumboni. Sheila, ni kweli unalolizungumza. Upo sahihi sana. Na ndio maana nikafunga safari ili nije kukuomba msamaha mpenzi wangu. Naomba unisamehe. Na nimegundua kwamba mimi ni mwanaume mjinga ambaye nilishindwa kulilinda tunda langu, mwisho wa siku linakuja kuchukuliwa na watu wasiojulikana. Na sitaki niliruhusu hili litokee kwa sababu mimi nina hisia kali sana juu yako mpenzi wangu. Please, naomba unisamehe tu na tuweze kuishi kama zamani ili tuweze kumlea mtoto wetu. Katiti, mimi nakupenda sana. Lakini sijui kwa nini unanifanyia haya yote na kuniumiza moyo wangu. Lakini tambua mimi nakupenda sana na nimekusamehe. Naomba jibu lako. Huyu ni nani? Unajisikiaje mimi ninavyoumia? Katiti, naongea na wewe. Huyu ni nani? Jana tu tumetoka kuzungumza mimi na wewe mpenzi wangu. Na ulisema hakuna mwanamke yeyote ambaye unaweza kuwa naye zaidi yangu mimi. Au kukupenda kwangu imekuwa ni kosa? Unaniletea tena wanawake. Asante. Nakushukuru. Natoa mguu wangu hapa. Nisione simu yako. Narudia tena, nisione simu yako wewe mwanamume.
Tito hawezi kubadilika kabisa wewe. Sheila! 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 Sheila, pole, usiendelee kulia tena. Hautaki kuendelea kulia. Usio muda kuendelea kunung'unika na kumfikiria yeye. Unachotakiwa saizi ni kujua hali yako ulionayo. Ukiendelea kulia utazidi kuzoofika kiafya, kwa sababu mawazo yanakula sana mwili. Naomba usimfikirie tena jamaa. Fikiria hali yako na maisha yako ya baadaye. Sawa Sheila? Lakini ameniumiza tena. Pole. Achana naye. Sio mtu muhimu kwa sasa kwenye maisha yako. Mtu ambaye atambui thamani yako ni kuachana naye tu. Lakini mtu anayeitambua thamani yako atakuja wakati sahihi utakapofika. Mwanangu Zuna uparai. Kwanza najivunia kuwa na mtoto wangu Shubani na akili nyingi. Umeelewa? Namjutia mzee Saidi alimpalazi mtoto wake. Mwisho wa siku mtoto kafumba macho ameona na jirani. Hiyo aibu hiyo. Mwanangu wana, mipango ya kupandisha tumba cha Marimu ishaanza kukaa sawa. Tunaanza kupiga hela kila mwisho wa mwezi. Sasa baba hapo fusaji sana. Na mimi najua kabisa hela ikianza kuingia, hizi hela za ada zitakuwa zisumbui vikachuli, mchuzi wa pweza, ubora sasa. Kwa hiyo bila kupoteza muda katafute funguo nianze usafi baba. Hapo ndo nilikokuwa nakuja hapo. Hapo ninachotakiwa kufanya mimi ni ngoja niende kachukue funguo, tufungue mlango ingie ukafanya usafi mwanangu. Umeelewa? Kabla hujaenda baba, kwa wazo. Uhakika wa hela ukianza kuingia, tuumize roho zaidi. Tafuta haki ya dopa. Serious. Nakuomba nje. Wasidi todogo alipwande. Maana fomu ubaba mwangu ile kamani. Wewe sauna wewe kitu kimoja. Kwa vile umenifurahi ile mtoto wangu, mimi dada yangu tumubei, utubei. Leo nakupa simu. Ukae nayo masaa 10. Ucheze vile vile mvyapanga vile. Mtu anakata shit. Kuwa na lomba again, kuwa na lombaya. Lazima ushinde. Umeelewa bwana? Sasa nimefurahi maana nifurahisha. Unahitaji muda mwingi kupumzika kwa sababu nakutengeneza uwe mume wa mtu baadaye. Umeelewa? Mke asipate tabu. Nenda pale sebleni utakuta mikate komote yote. Umeelewa? Kula usikuchanganye. Mtu akuchanganya mpige kwenzi kama alipokuelekeza shuleni na kupamba nzio. Toto ndo hii. Sio mtu unapata toto alina akili, toto refu lakini akili halina. Huyu mwanako kajaliwa na Mwenyezi Mungu katika wale ambao watu waliimba na enda huyu yupo.
ukaribu gani ule eh? Yaani mtu umemkumbatia, yani mmefanya kusogeleana unanionyesha picha gani? Alafu unasema eti ni ndugu yako. Yule ni ndugu yako wewe? Yule ni ndugu yako? Naomba uniambie ukweli, yule ni nani yako? Tenina, nachoka mimi. Kila siku nijielezee kwamba ndugu yangu yule ni mtoto wa mjomba. Kila siku nikionana na wewe nijielezee sasa kwamba huyu mtoto wa mjomba ni ndugu yangu. Huyu mtoto wa mjomba ni ndugu yangu. Tenina, mimi binadamu nachoka. Wewe ni wivu au kuna kitu nakitafuta kingine Tenina? Maana sio kwa wivu ule. Kwamba ukiniona niko karibu naye unahisi tofauti. Ukiniona niko karibu naye unahisi tofauti. Ni nini? Ni nini? Kwa nini uniamini wewe? Mimi nakupenda wewe, ni mpenzi wangu. Kwa nini uniamini? Umepata jeuri eh? Unanipanisha sauti eh? Yaani unanikazia kabisa na kifua. Si ndio? Naona umesahau. Tena usijisaulishe. Kumbuka wewe bila mimi usingekuwepo hapa uliko. Sio kama unakumbuka hicho kitu au unaelewa? Sasa nisikilize. Wewe naona unijiushi. Kuanzia sasa hivi hapa ninavyoongea, mimi na wewe basi. Sitaki kusikia simu yako wala kunitumia meseji wala kuniambia chochote wala kuniomba chochote. Utamwambia yule ndugu yako. Sijui sijara, sijui sijafanyaje, sitaki kusikia kutoka kwako. Tena sahau kuhusu mimi. Ukitaka uendelee na mimi, yule ndugu yako aondoke. Si unajikuta jeuri wewe, tena umepata mababu ya kunipandishia sauti. Leta funguo. Give me the key of life. Leta funguo nikamuonyesha chumba cha kule. Mjomba, si tulisema kuwa nyumba haikangishwi? Unataka kila siku tuzungumze kitu kimoja tu. Kwa nini uelewe mjomba? Naomba nisikilize mjomba. Wewe ukijifanya akili mbili, mimi akili 3.5. Ukitoa nusu na baki 3. Fanya kama uelewe mjomba. Zala samani. Naomba uondoke. Hii nyumba hatupangishi. Katafute sehemu nyingine. Tena kama sasa ukome hivyo. Huyo ondoke, huyo wangu natamba naye kwa mali wangu. Naondoki kokote. Wewe nipetua domo lako kubwa nitakupiga mjinga wewe. Mjomba, amna mtu ambaye anaruhusiwa kuingia wala kupanga kwenye nyumba ya babangu. Wewe unaongea hivyo kama nani? Umelepetua domo kama bata na kula nyambofu kwenye soko. Mbavu. Naongea kama mtoto wa kwanza wa mzee Mreno. Mzee Mreno, unajua una hatari sana. Breaking news. Hapo ikaendeleaje sasa? Nikawa napita pale nyumbani kama kaida yangu. Na hiki nilishakwambia, pale ni kwangu, lazima nipite muda wote. Sasa wakati napita, mwanangu wa kwanza yule akatoka. Baada ya kutoka, akaniambia simama. Nataka nikujue ni nani. Mama yangu. Huyo akakuona kabisa? Ikaendeleaje? Baada ya kugeuza shingo,
tukatazamana mimi na yeye. Sasa wakati wanataaruki pale ndo nikapata upenyo wa mimi kuondoka. Kumbe nyinyi mnakaa lakini hamnijui vizuri. Mshauri wa kuniita mjomba, mjomba sana kupa hivi. Kama wewe mtoto wa mzee Mleno, mimi mtoto wa mzee Urusi. Yaani hapa angani kwa angani, mzee piga nikupige. Amnoki huu moto mnautaka kuanzisha au utafeli. Jamani sikilizeni. Samanini. Mimi naombeni niondoke. Sikujua kwamba nyumba hii ina changamoto hii. Kwa hili. Nyinyi mmetaka kuwasha moto. Na ninaambia hivi moto uziniki. Moto mnaoanzisha uziniki. Mnalitaka domo la kindengereko mtalipata. Ili domo mnalipata. Yaani mimi nimeweka mikakati yangu ya kuweka mpangaji nipate viela vya sukari. Naweza mpo kinyinga. Nyinyi mtaondoka. Sasa naambia hivi, mizimu ya kindengereko mmeiamsha. Kina Nyankumba, kina Nyankumbira hapa watakuja wote na mtaama tu. Mwangalia domo lake hivi. Kwanza wewe kama mtu akiumwa figo huwezi kumtolea figo. Figo yako chafu. Mimi na mwanangu figo zetu nzuri. Mwangalie mwanangu la Voduma. Ina maana sako mami mishipa yote mpaka figo yake iko sawa. Hata ingi hapo akienda kumfanyia upasuaji wanasema yes, huyu mtu fa fruit. Akutishia. Magari zenye vua mingo ni mwe makizi. Na wale ni mjifiche. Mzee Mleno, kwa hii hali ya hewa tuliokuwa nayo leo, sidhani kama inatosha kufanya mazungumzo kwa muda mrefu. Nikuache, maana wewe ndio mwenye maamuzi ya kila kitu. Naona leo ni neema, mvua inazidi kuwa kubwa na nyumbani nimeacha mlango wazi. Pia kuna vinguo nimefua visije vikaloa nikashindwa kujifunika usiku. Sawa. Najua hii sura sio mara yako ya kwanza kuiona. Ni mara ya pili sasa mimi na wewe tunaonana. Na nimekufuata tuongee mimi na wewe kiwanaume. Kwa sababu wewe ni mwanaume na mimi pia ni mwanaume. Pale nyumbani kwako kuna binti unaishi naye. Kitu ambacho ukijui tu, yule msichana ni mpenzi wangu mimi. Na isitoshe ana ujauzito wangu. Kwa hiyo kitu kilichonifanya nije hapa ni kukwambia tu, naomba umfukuze yule binti aondoke pale kwako ili aweze kurudi kwangu. Kwa sababu wewe ndio mtu pekee ambaye unaweza kaongea naye na akakuelewa, tofauti na mimi. Swala mimi kumwambia yule binti aondoke kwangu ni ngumu sana. Kwa sababu ya hali yake alionayo, lakini pia vivyo hata katika mazingira niliyomkuta. Nimemkuta kwenye mazingira magumu sana yule binti. Kwa hiyo ni ngumu mimi kumwambia tu aondoke au nimfukuze kirahisi bila sababu yoyote. Cha msingi ambacho mimi naweza nikakushauri ni wewe kaa naye chini, zungumza naye vizuri tu, akuelewe aondoke mwenyewe, lakini sio kwamba mimi nimfukuze. Siwezi kumfukuza kwa kosa gani alilonifanyia. Mapenzi ni mtego, leo nimebaini. Huruma yangu nimelipwa upendo, hata siamini. Wewe imekuaje kwenye nyumba za watu bila kupiga hodi unaingia na mabegi unaweza kufema mzungu au ni Marekani sisi? Sasa nani kwa zaida ni mwenzangu? Wewe unauliza mimi nani? Wewe una akili kweli? Unaniuliza mimi nani? Mimi ndo Faza Mjengo. Mimi ndo ninajua kila kitu hapa. Mimi ndo engineer. Najua msumari wa bati uliingia kiasi gani hapo. Pumbavu wewe. Mtu umenenepeana kama paka nikaa chini ya meza ya supu. Unaniuliza wewe nani? Pumbavu wewe. Hapo utaondoka bila kupenda. Wewe ndo nani? Nikuulize wewe nani? Mimi Shimicho Mariam. Mapenzi. Unapokuwa unaongea hivyo, unakuwa unanikosea. Mimi sio mjinga kufunga safari mpaka nikufuate wewe. Na nimekwambia wewe kwa sababu wewe ni mtu ambaye unaishi naye. Sasa unapoanza kuleta janja na kunizunguka na kuanza kuniletea misamiati yako, hapo mwanangu unakuwa unakosea. Tambua kwamba wewe ni mwanaume na mimi ni mwanaume. Sasa unapoanza kuleta porojo zako,
Akati jambo rahisi tu kwamba nimekwambia ongea naye ili aweze kuondoka pale kwako ili aje kwangu. Mwisho wa siku unaanza kuniambia eti wewe uweze siju kaongea naye, mimi ndo naweza nikaongea naye. Mimi singeweza kumfuata na kuongea naye, ndio maana nimekufuata ili uongee naye. Na nimetumia lugha rahisi tu kukuelekeza katika hili. Na kama utaenda kinyume na hilo mwanangu, tutaonyeshana wanaume. Kwa hiyo unanitisha au vipi? Unanichimba mkwala, unanichimba biti sio? Oa babwe. Usinichukulie kipole kinyonge sawa? Kwa mimi mwenyewe mbaya sana. Usinitishe bro. Shemeji marehemu tangu lini akawa na shemeji? Mbona kama nataka kuunga DNA hapo bila vipimo? Hapa marehemu ana shemeji. Marehemu ndugu yake wa mwisho ni mimi, ana ndugu wengi huyu. Umeelewa? Kama unataka kuja kupata umilikisho hapo umekwama mama. Toa macho hivyo hivyo kama gololi za shaba, watoto wamekataa kwenda shule wanaanza kucheza mdako. Mjinga uto boy. Hapa upati kitu. Na wajua kabisa wabongo. Ukishaona mtu kafa unaanza kujisogeza. Mimi shemeji yake, shemeji upati chochote. Na dua Uswahili. Hapa huyu kafa ninatamba naye mimi. Picha zake zote nazo. Kwanza kabla hajafa nilikuwa nawasiliana naye. Wewe unajua hata namba yake mtu anaishi ngapi? Auendi kokote. Na nishafika hapa nisiondoke.